We're asking ladies, okay, what do you want? Yesterday you said it's not money you want. It's the little things. What are those little things? Let me just go back to your SMSs. Yeah. Minor women are complex creatures. We also don't know what we want. If our men have money and wealth, we'll still go out to the ones who have nothing much. If the man doesn't have much, we'll look for the ones who have the money to lavish on us. Crazy and confusing, but that's the way it is. Wow. Judy, I got your SMS saying, Minor Luther Vandross had insight into this topic, and that's why he sang Buy Me a Rose. It says it all. Please play it and ask the men to listen to the words. Buy Me a Rose. Yes. Which shows you are higher seat by the Pali Ambassador. Kigangi, you have to go there, really. Patrick Nairaba from Nairobi saying, women are confused a lot. They don't even understand themselves. They get into marriage because a friend of hers got married or age is catching up with her. And that's the reason why marriages are not working today. They want to please the society by getting married, but majority don't know what they want. So what is it that you want? Talk to me. Yes, kaka ujambo. Si jambo. Siku nyingi kaka bwana nzama sana. Na mwalimu ajambo? Ajambo na nashukuru sana. Kaka bwana siku zote wahenga usema bwana mfanawe siku zote atakufadhi wewe bwana. Lakini mke wa leo kaka bwana haridhiki mwanangu. Utamnunulia meli mweke baharini kule Mombasa na atembee nayo mzima kule kwake yote nzima yake. Lakini ukiondoka leo atasema yule hakuweza kufuata kitu. Hakuna kitu alikuchonifanyia mimi. Nyanyangu mwenyewe asoka naambia kakangu mjukuu wangu utakapooa ujue mke haridhiki. Nyanyangu mwenyewe kanaambia. Hilo jambo litia akilini, utamfanyia hivi kesha akwambie hujaridhisha. Umfanyie hivi akwambie leo wasema pesa si kitu. Siku zote wapiga simu wakilia, huyu mwanaume si fokojembe hana chochote bwana. Huyu mwana hata anifaidi chochote. Leo hii leo wanasema ataka maua peke yake. Uje na maua atakufukuza leo kesho. Sasa wataka watuambie wataka tuwafanyie nini? Watu wako tuwapigie ndirima, tuwapigie ngoma. Tuwafanyie nini kaka? Tuwacheze chakacha siku zote. Wewe ushi mwanamume mzima ishi kucheza chakacha angalau ndo aridhike. Okay. Kaka tufanye nini mwanangu? Siku zote bwana tutaka heri, tutaka tangana tu hata sisi tujifai tuone kwetu twende. Lakini wake wa leo wa siku zote bwana kwa leo sasa wake kwa leo hawa watu shimoga mwanangu. Manake utamfanyia hivi akugeuke hivi. Ufanye hivi ataka hivi. Sasa je watakani watu ambie. Aya sawa. Okay ladies, over to you. Hello. Morning. Mine is good morning. Morning to you. You really do not know what this man wants. Because number one, when you get to have a man and you know that he's the one who is going to marry you, yeah, you want them to what you want them to be. And you tell them exactly what you want. You tell them you want affection, you want care, you know, understanding, because you're a woman. We're women, that's what we want. But they don't understand. You'll tell him now. Yeah. And then, like, I really think they forget about it. And then, it goes back to what it was before. You don't understand them. We really do not know exactly what they want, because when you change, it's all about, oh my God, you're changing, you're doing this, you're doing this. And it's all wrong to them, but they don't actually want to do what we want them to do. I don't understand. So what do you want? Care, affection, attention. A lot of attention. Give me a lot of attention. A lot of your time. That's all. Okay. All right. Okay. Thank you very much. Welcome. Okay, guys, are you getting that? Girls, keep calling. What is it that you really want?